Hii ni Fresh Saturday. Leo na imani tumekutana tena tangu kupita kwa trend mbalimbali mtandaoni. Na kukaribisha tena kwenye channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike na kuacha comment yako. Okay. Ikiwa ni masaa kadhaa sasa tangu zipite trend mbalimbali za wasanii mtandaoni kama Harmonize kutoka kimapenzi na Kajala, ambapo mpaka sasa penzi lao hilo likiendelea kupamba moto, yani ni shata shata, na likiendelea kuzidi kutrend huko mitandaoni. Pia kulikuwa na trend kama ya Paula na Vivani Boy, ambapo ikimuonyesha Rivani, ambao ilitrend kutokana na video hiyo kusambaa wakionekana wakiwa kwenye mahaba mazito. Lakini leo pia bwana, kuna trend hii hapa ya mfalme wa Singeli ama Dula Makabila. Bwana Dula Makabila amekuja na nyimbo yake mpya ambayo inaitwa Sema Ukweli, ambayo ikimuonyesha akiwa kama mateka fulani hivi, lakini akihitajika aseme ukweli. Kiukweli hiki kichupa kipo poa sana, lakini mpaka sasa hivi kinafanya poa. Umeona eh? Lakini licha ya nyimbo hiyo kuwa kali, lakini idea na video iko poa. So bwana, hapa tukiangazia ule upande wa comment ama nini, ule upande wa mashabiki ule. Ameonekana msanii wa Tanzania Nasibu Abdul. Hapa namzungumzia Diamond Platinum, ameonekana kuunga mkono nyimbo ya Dula Makabila kwa kutumia emoji ya kushiki mikono ama kushikana mikono ile ama vipi. Ishara hii bwana imezua gumzo bwana, kutokana na wasanii wengine na baadhi ya mashabiki kuonekana kama Diamond amekubali nini nyimbo ya Dula Makabila na kuiunga mkono. Ini ukiachana na hilo la Diamond bwana kutupia comment yake katika hii ngoma ya bwana Dula Makabila. Hii ngoma bwana imedis mambo mengi sana ambayo Dula Makabila ameweza kuyaweka hadharani. Lakini licha ya kuyataja ya watu tu, bwana Dula Makabila ameamua kumwaga mchele hata juu yake mwenyewe na kuyasema ukweli. Pia amedis na wasanii wengine akiwepo hata Diamond mwenyewe, licha ya kuacha comment yake. Pia ameweza kudis mambo ya billnass na nandy kwenye mahusiano yao. Pia ameweza kuzungumzia Harmonize na Kajala. Pia ameweza kumtaja hata King Kiba ama Ali Kiba, pia na wasanii wengine sana na wanaoendelea, yani kati ya wasanii kwa wasanii. Na ndo hivyo, hiyo ndo mambo ya Fresh Saturday ya leo. So kama hujapata muda wa kuisikiliza ama kuitazama nyimbo hii bwana, utakuwa umekosa mengi sana. So ukitaka kuisikiliza, unaweza ukaenda kwa mwenyewe Dula Makabila ukamsearch kwenye YouTube yake. Pia hata sisi wenyewe jamani, msisahau kutusearch au vipi, tunakumbushia. So shukrani mpaka hapa tulipofikia kwa kuwa nami pamoja mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha comment yako ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazo trend mitandaoni katika Jafali TV. Asanteni na kwaheri, ciao.